Coach, umepoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli. Nini hasa ilikuwa shida katika mchezo huu leo? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imekwisha salama na matokeo Mwenyezi Mungu ndio anayajua. Lakini niseme kwamba tumepoteza concentration kwa fulani na tumefanya makosa, wenzetu wamecapitalize makosa yetu ambayo tumeyafanya. Kwa mfano goli la kwanza ni wamechelewa kufanya marking, mtu ameukatizia amefunga. Of course goli la pili nalo ni same problem, wamefanya counter attack, watu wamejisahau kufanya marking. Kwa ni makosa ambayo sisi tumefanya, wenzetu wamecapitalize. Kwa hiyo ni mchezo. Kwa niseme tu kwamba ndio matokeo ya mchezo na ndio tukubali. Hakuna mabadiliko mengine yote. Mechi nne zimesalia kwenye ligi na timu unazoenda kukutana nazo ni timu ambazo nazo bado zinatafuta nafasi zile ambazo zinahitaji katika msimu huu. Kwako mipango ikoje hasa kukabiliana na mechi hizo? Mipango hakuna zaidi ya kujiandaa kurekebisha makosa ambayo yalifanyika mechi ya leo. Na kwa sababu mechi hiyo tutakuwa tunacheza Mlandizi pale, kwa sababu tutakuwa hatuna pressure nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba matokeo yataweza kuwa mazuri. Kwa hiyo tunajaribu kufanya marekebisho, kwa sababu tutakuwa na muda mpaka tarehe 17. Tutakuwa tuna wiki mbili almost. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu kuangalia makosa ambayo tumeyafanya. Tunasikitika na leo tumepata chao nyingine, wamepata red card ambazo kusema kweli unexpected na imetupa threat kwetu, lakini hamna namna kwa sababu ndio maamuzi yamefanya hivyo na ndio makosa yamefanyika. Kwa hiyo napongeza na kuchukua nafasi, kuwapongeza Simba wametumia nafasi alizozipata, basi na sisi tunajipa kwa ajili ya mechi zinazofuata. Mwisho wa msimu tutarajie kuiona Ruvu Shooting kisalia ligi kuu. Ni mapema mno kusema chote, lakini bado jitihada zinafanyika kuweza kurescue team pale ambapo ipo. Shukrani sana. Asante sana. Charles Boniface Mkwasa, huyo kocha mkuu wa timu ya Ruvu Shooting, akiweza kueleza kile ambacho kimetokea, hasa kiufundi ambacho hakutarajia, lakini ndio hivyo imetokea. Mwalimu Matola, wapi hasa hii leo mmewazidi wapinzani wenu? Mmewafunga goli nyingi zaidi. Nafikiri kwamba disiplini ya wachezaji, kujituma na kufuata maelekezo ndio ilikuwa siri kubwa sana ushindi wetu. Nafikiri wenzetu waliingia wakati mwingine walipaniki na kuanza kucheza rafa ambazo hazikuwa za msingi. Utulivu kwa wachezaji wetu, usikivu, nafikiri ndio ilikuwa siri kubwa ya ushindi wale. Mipango ikoje hasa, kwani mchezo mwingine unaofuata mtarejea tena hapa hapa kucheza dhidi ya Polisi? Nafikiri tunakwenda kwenye break sasa, wachezaji waende kwenye timu za taifa na tutawapa wachezaji kidogo mapumziko kama ya siku tatu na ambao watakuwa wako hapa na baadaye kuweta tena kwenye mazoezi. Baada ya hapo sasa tutajiandaa kwa ajili ya kuja tena Mwanza kwa ajili ya mechi nyingine ya tarehe 19 dhidi ya Polisi Tanzania. Ushindani wa washambuliaji wako hasa katika timu, kwa upande wako kama kocha unaozungumziaje? Mugalu goli 10, Kagere 11, Boko hii leo anafunga goli la 13. Nafikiri umekuwa ni mzuri sana, inatupa picha kwamba kila mtu anayempa nafasi anatengeneza. Hata sisi kwa wakati inatupa wakati mgumu, nani aanze nani asianze. Kwetu sisi ni faida kwa sababu kila anayepata nafasi anaweza kuscore yani. Kwa hiyo nafikiri kwamba tuna washambuliaji wazuri watatu ambayo yote anaweza kufanya kitu chochote wakati wote. Shukrani mwalimu. Asante sana.